Katika kuendelea kuboresha kikosi kupitia maboresho ya benchi la ufundi baada ya utambulisho wa kocha wa makipa pamoja na kocha wa viungo, sasa Simba imegeukia katika kusaka kocha mkuu atakayesaidiana na Juma Mgunda ili kuweza kuleta ushindani katika mechi za kimataifa pamoja na kuwania ubingwa wa ligi. Lakini kama ujuavyo, katika soka la kisasa linategemea zaidi uimara wa benchi la ufundi kwa kuwa na kocha bora mwenye mbinu na atakayeweza kutengeneza maswali magumu ya kimbinu dhidi ya wapinzani. Hivyo Simba inapaswa kuwa makini katika kuleta kocha mwenye uwezo na atakayeendana na falsafa ya Simba ya kutawala mchezo kwa kumiliki mpira na kushambulia kwa vipindi vya mpira. Tu55 Football, kwa kuelewa hilo, tunaona tuje na makocha wawili ambao wanaweza kuipa Simba mafanikio hasa katika ngazi za kimataifa. Mwenye uwezo mkubwa wa kutengeneza timu bora ya ushindani pamoja na falsafa ya umiliki wa mpira. Hivyo basi, ningependa kukuomba wewe mdau usubscribe kama bado hujafanya hivyo, kisha uniachie maoni yako kutokana na makocha hawa ambao nitakuelezea. Hivyo naomba tuwe pamoja kuanzia mwanzo hadi mwisho wa video hii ili usipitwe na kila nitakachokielezea hapa. Wa kwanza ni Nicolas Dubois. Nicolas Dubois ni kocha raia wa Ufaransa, amezaliwa tarehe 6 Januari mwaka 1968. Akiwa na umri wa miaka 54. Umri ambao unafaa kabisa kufundisha soka la kisasa pamoja na kuelewa mabadiliko ya kimbinu ya soka la kisasa. Kocha huyu alianza maisha yake ya ukocha mwaka 1996 alipoteuliwa kuwa kocha mkuu wa AS Zoure, ambapo timu hiyo ilikuwa ligi daraja la kwanza nchini Ufaransa. Ila huyu mwamba alifanikiwa kuisuka na kuipandisha ligi kuu nchini Ufaransa mwaka 2006. Na pia kuiadhibu timu kongwe ya Ligue 1 ijulikanayo kama Lorient katika michuano ya Coupe de France msimu wa 2013-14. Kocha huyu alichaguliwa kuwa kocha wa timu ya taifa ya Madagascar mwezi wa 3 mwaka 2017, na ndani ya mwaka wake mmoja tu akiwa na kikosi hicho alifanikiwa kujenga timu nzuri ya ushindani. Na ilipo timu tarehe 16 Oktoba mwaka 2018, Madagascar walifuzu michuano ya AFCON baada ya kuiondosha Equatorial Guinea kwa kuifunga bao 1-0 nchini Madagascar, ikiwa ni miujiza kwa taifa la Madagascar, kwani kabla ya hapo hawakuwahi kabisa kushiriki michuano hiyo. Hivyo hiyo ilikuwa mara yao ya kwanza katika historia ya taifa hilo kushiriki michuano hiyo. Chini ya kocha huyu, Madagascar ilicheza mpira mkubwa sana, ikishinda michezo mitatu wakitoa sare moja na kipigo mara moja, na kuishangaza Afrika baada ya Dubois kuipeleka Madagascar robo finali baada ya kuiondosha timu ya taifa ya Kongo kwa mikwaju ya penalty baada ya mechi yao kumalizika kwa sare ya bao 2-2. Maajabu mengine ni haya. Licha ya Madagascar kuwa mgeni katika michuano, aliongoza kundi akifunga timu ya taifa ya Nigeria. Walifunga magoli mengi kuliko Senegal na wakafuzu robo finali. Mfumo pendwa wa kocha huyu ni 4-3-3, lakini muda mwingine hutumia 4-2-3-1, ambapo ndio mfumo unaotumika zaidi na makocha waliowahi kupita pale Simba. Timu yake hupenda kutawala michezo kwa kupiga pasi fupi fupi, pia hushambulia kwa kasi kwa idadi kubwa ya namba. Kocha mwingine ambaye anaweza kuja kuipa Simba mafanikio ni Nohem Diane. Kocha huyu raia wa Mali, kwa sasa ana umri wa miaka 58. Kwa sasa anahudumu kama kocha mkuu wa Stade de Malien ya nchini Mali. Nohem Diane hupendelea zaidi mfumo wa 4-2-3-1, akihusudu soka la kasi, kumiliki mpira na kushambulia. Sio muumini wa kupenda kujilinda. Kabla ya kutimkia Stade Malien, alikuwa akihudumu kama kocha mkuu wa Real Bamako ya nchini Mali na kuisaidia klabu yake hiyo kushika nafasi ya pili kwenye msimamo, wakitofautiana alama 3 na kinara ambaye ni Stade Malien. Pia Real Bamako ilikuwa mwakilishi wa Mali katika michuano ya kombe la shirikisho Afrika msimu huu, ambapo kocha huyu aliisaidia timu hiyo kusonga hatua ya makundi kwa kishindo baada ya kuiondosha Heart of Ark ya nchini Ghana kwa aggregate ya mabao 3-1. Huku hatua ya awali wakiiondosha Doanes ya nchini Burkina Faso kwa mikwaju ya penalty baada ya kushindwa kufungana kwenye mechi zote mbili. Kocha huyu ndiye aliisimamia timu ya taifa ya Mali katika michuano ya CHAN na kuipeleka hadi finali akishinda dhidi ya Burkina Faso
wakatoka sare na Kameruni ya bao moja kwa moja na kushinda moja bila dhidi ya Zimbabwe na kujikusanyia alama 7 na kukaa kileleni mwa kundi A. Walipofuzu robo finali walikutana na timu ya taifa ya Congo Brazzaville na kuiondosha kwa mikwaju ya penalty. Baada ya mchezo kumalizika pasipo kufungana, na Mali kusogea hatua ya nusu finali na kukutana na timu ya taifa ya Guinea iliyokuwa na mafundi kama Mola Isila, Yakuba Bari, Victor Cantabanauno pamoja na Jean Muste. Lakini chini ya Diane haikuwa shida, kwani waliiondosha kwa mikwaju ya penalty baada ya mechi hiyo kwenda sare tasa. Alipofika finali alifungwa na timu ya taifa ya Morocco, lakini Noham Diane alichaguliwa kuwa kocha bora wa michuano hiyo, huku Sadio Kanute akiingia kwenye kikosi bora cha michuano hiyo. Kocha huyu timu yake hairuhusu mabao kirahisi, pia inajua vyema kushambulia. Hivyo kama Simba itataka kufika mbali Afrika, Noham Diane anaweza kuwa chaguo sahihi kutokana na uwezo wake mkubwa wa kufundisha soka pamoja na uzoefu wake katika michuano mikubwa. Naomba niachie maoni yako. Unadhani kocha gani anafaa kutua katika klabu ya Simba kati ya hawa wawili? Bali na hivyo, naomba usubscribe na kulike video hii. Asante.